Piny owacho chano tudo miere nus milion gi stima e chenro gi maneno ni miere 90% otud gi stima kachop higa 2030. Jagoro mongere migao mar teko kod mauta Alex Wachira wacho ni giketo bilion 42 ne chenro ni kwacho ni gidhi miyo maino gwenge matudruok stima pod nitire piny. Kata kamano kwa jopiny mondo mi orit mwandu mag stima ma ikwalo kinde ka kinde kendo kelo negi lal maromo bilion 2 higa ka higa. Mwaka huu peke yake tunatazamia ku connect 566,000 households in the Republic of Kenya with a collective budget ya about 42 billion Kenya shillings. Hiyo ni kumaanisha kwamba we are on course in ensuring that we achieve our 2030 target of ensuring that at least we have 100% of Kenyans who have access to electricity. We are losing in excess of 2 billion annually because of vandalism. 2 billion. And the most affected is the Minister of Energy and Petroleum and also Minister of Roads and Transport. We have 684 villages across Bere North constituency. Ambazo asijawahi pata stima kutoka iki yetu, kutoka dunia iumbwa na Mungu. Tunahimiza watu wote wa Mbeere North, hii project inaletwa ili tufaidi sisi na mambo mazi yetu. Tafadhali tuchunge hii project, tuhakikishe kwamba hakuna kukata mawaya ya stima, hakuna kuharibu transformers, hakuna kuharibu fikingi ambazo zinawekwa katika vijiji yetu.